I'm not cheese. Hello guys, it's your girl again, Lobito Kenya. Na hapa hivi nipo na kwa majina. My name is Mr. Paul. I'm here village kwa Bosimanga. Yeah, tuko na mrembo. Unajua hawa ametoka Nairobi ujue? Katoka Nairobi huyu. Katumia pesa mingi sana kuja hapa. So, hapa kwa Malwa tuna enjoy sana. Yani tuko na fundi engineer huyu. Huyu haongeagi na nini mpaka kule kwanza. Anaenda kukula kwanza, okay? So, my dear speak. Naam. Ni kipi unachokifurahikia ukiwa hapa kwa bosi wako? Oh, my God. Unajuaje kuniuliza kwanza hiyo swali? Imagine kwanza una vile niko, maana kwamba niko kazi. Na hii kazi yenye nafanya kuna watu wako kule hawajaipata. Malwa kanichagua mimi. Mimi nimeenjoy sana kuona Malwa amefanya vitu kama hivi kwenye kijiji hii. Yaani amefanya vitu vizuri sana, yani amefanya yani tumeona wazungu, tumeona watu kutoka South Africa, kutoka Sigana wapi, na watu wa kutoka porini kama hawa ni wanakula ugali sukuma. Yaani tunaenjoy, yani ni raha tupu, yani hapa yani ni kuenjoy, ni burudani, imagine. Yaani anakula hata hajanawa. Bwana mapopo. Naam. Shower. Umeoa? Okay, bado hapana. Uko soko? Yeah, I'm single boy. You're single. Yeah, I'm single boy. Very single. Yeah, I'm single boy. So kama kuna mtu mwenye ataweza kukubali vile niko, mimi nafanya kazi ya ujenzi, I'm mason. So we kama uko tayari wewe usijali, wewe kuja tu. Hizi 200. Unataka mrembo wa aina gani? Okay. Mwenye unatarajia kuoa? Mimi mrembo mwenye nataka. Mwenye amesoma, mwenye hajasoma, mwenye yuko kazi, oh. Mwenye hana. Ah, unajua kizuri ngoja kidogo, tunamalizia hapa. Unajua kidogo ni kwamba kizuri elimu ni ufunguo, wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. So mimi si kusoma, lakini nataka mrembo mwenye amesoma, lakini mwenye ana heshima, asinisarau sana, alafu tufanye akuwe na heshima, si ndio? Ya akuwe na heshima, alafu awe mcha Mungu, yani awe ni mtu mwenye anapenda, yani awe ni mcha Mungu. Asikuwe yule mwenye anafanya vitu vya ajabu. Ya. Na hivi unatarajia kuwa kutoka kwa kabila lako ama umezangalia kwa kabila lako? Unajua siku zote mtu sio mwili. Ya, na mtu sio kabila wala mtu sio asili. Mtu ni yule mwenye yuko ndani yake. Yani hata kama ni mzungu kimwoa atakuzingua tu. Yani sasa ni bora tu kutane na mtu mwenye mnaelewana, mnapendana, fresh baridi, yani mambo yanaenda, yani usinaelewa. Sasa wewe ukitaka senu na si unataka mjaruo, si mkisi, si anga mtu gani? Toka mnaizi kawa mzungu kamwacha juzi, imagine. Sasa wewe ukisema utafute si wasomi, si wazungu, si watu gani, utasumbuka tu. Tafuta mwenye ana heshima, ni mcha Mungu, ana heshima zote, anakupenda, anakurespect. Baridi, hivyo yani, yeah. Haya, nimeshukuru bwana mapopo. Na uko na channel? Yani bado sijapata, yani unajua hizi vitu nimeanza juzi baada ya kufika hapa hivi kwa Malwa, ndo nimekuwa mjanja. Mimi nilikuwa mjinga sana, yani hata kamera mimi naiogopa mimi ujue. Sema ni sasa hivi tu Malwa akanifundisha hivi, yani ametusaidia sana, yani baridi, yani hivyo sasa hivi tunaenjoy sana, yani. Yaani mpaka nimesimama na wewe hivi, imagine. Yaani mimi nilikuwa naona kwa TV nyinyi. Nilikuwa naona kwa TV. Yaani leo nimesimama na wewe live. Yaani nimeenjoy sana yani. Unajisikiaje? Yaani nimeenjoy. Yaani I'm feeling love, yaani imagine, yaani natamani nijue Kiingereza aisee. Yaani niongee Kiingereza. Paka wewe unanisikiliza useme. Sasa unacho ambia watazamaji wangu ni nini? Ninachowaambia ni kwamba kwanza kabisa kabla ya yote watu support. Ya watu support kwenye mambo ya anyway, kwenye mambo ya YouTube na kwenye sanaa zetu, yani uigizaji. Sanaa unasema sanaa. Ya kwenye sanaa zetu, watu kama mimi wenye sijafika huko, natamani nifike lakini sijapata uwezo, lakini sio mbaya. Anyway, tuko pamoja. My name is Pop, lakini pia support dadangu. Ni dadangu huyu bwana, usoni nimesimama naye ukafikiri kwamba ni aje tunarusha voko, hapana. Yeah. Unaitwa nani vile lakini? Lobito Kenya. Lobito Kenya. Yeah, so I'm support you, support Lobito Kenya, subscribe.
100% na mia na mia na 100 hivyo. Yaani wewe yani subscribe sana yani ta. Yeah, hivyo yani. Yeah, okay, my name is Mapopo and Robito Kenya. Robito Kenya. Robito Kenya. Bye. Bye. Imeisha hiyo.